Nafuka neno. Itabidi ni wasalimu. Salimu. Habari zenu? Nzuri yeye. Habari zenu tena. Nzuri. Mimi kuna kitu inanisumbua akili. Kabla sijaongea kisiasa, kuna kitu inanisumbua akili. Si wote ni tuko hapa. Tunakuja kuzungumzia wanaume yenye wamefanya Kenya yetu tunaona. Angalia kamera. Mpaka watoto wao wakaenda shule. Ongea wana wa kumuzia wanaume tukisema tuzo tafutia kazi mwingine bado 2022 2027 wanarudi kazi. Tunatumia kili gani wa jamaa? Tuzo tunatumia kili gani? Mtu ametuumiza mpaka kukula peke yake ni shida. Wakati huo hakuna mtu anaweza kula kama mwanaume kamili. Mtu ametuweka mpaka watoto wetu waweze enda shule. Alafu tunakuja hapa tukisema ya kwamba Ruto na Ruto na Gachagua ameenda. Tunasema ya kwamba Ruto ni mzuri 2027 na Ruto uongozini. Kama kuna mtu ambapo inatakikana itolewe katika uongozi hata leo ni bwana Samuel Ruto. Kama DNC wanaweza kufanya mambo zao. Wafunge ni watu za uwizi wa kura na kura siibiwe katika nchi ya Kenya. Tunaumia kwa sababu ya kuiba kura katika nchi ya Kenya na tunakuja kupiga kifua. Na wale wanapiga kifua ni wale watu ambao wanalala njaa na wana shida. Mimi nikisema mambo ya Gachagua, nitasema kidogo. Gachagua ameteleza. Na binadamu, hakuna binadamu kamili. Binadamu ni kuteleza. Makosa ya Gachagua ilikuwepo. Lakini hata kama makosa ya Gachagua ilikuwepo, makosa ya Ruto na Gachagua, nani ameumiza hiki kitu? Ruto! Ruto! Tukikuja hapa, tukujeni hapa na akili. Bodeni kwa kusema hivyo. Nasema sijatusi mtu. Lakini tukikuja hapa. Mimi nimeomba kuna watu nitawakosea na kuna watu nitakuwa nimeongea mbaya kuwahusu na kuna watu ambao hata watanichukia maishani mwao, lakini naomba msamaha. Ile ukweli wa mambo, Kenya hatutaendelea kama bado tutafikiria na maneno ya ujinga ya kitambo na yale ya kale. Tukifikiria tu ni viongozi tutawafuata, kwani Kenya hakuna viongozi wengine wanaweza kuongoza Kenya? Lazima uwe ni kabila mbili. Lazima uwe ni kabila mbili ndio wanaweza kuongoza Kenya. Kwani Mjaluo hawezi kuongoza Kenya? Hapo yuko. Kwani Mkisii hawezi kuongoza Kenya? Anaweza. Kabila nyingine hawezi kuongoza Kenya? Anaweza. Tufikirieni beyond mambo ya Wakikuyu na Wakalenjin. Kila mara ni Kikuyu na Kalenjin. Kwani sisi mama yetu alikuja na sisi katika nchi ya Kenya? Hatukuzaliwa hapo. Hatuwezi. Mimi nasema namna hii nikimalizia. Kama kuna kiongozi tunaweza kupata 2027, tupateni kiongozi. Sio wale watu wanatuumiza ndio kila siku tunawapigia kura. Mimi mambo ya William Samoei Ruto nimekataa. Mambo ya Gachagua sijui nani nimekataa. Wakati huu uongozi toke huku. Kama Ruto amependa Raila kweli. Kama Ruto amependa Raila. Na Raila amepigania hii nchi kuliko kila moja. Kwa nini hakupeana wako? Kwa nini hakupeana deputy irudi Nyanza? Kwani deputy lazima iende huko? Kwani kule ndio kuna viongozi? Nyanza kuna kiongozi ama kuna sehemu zingine hizi kwa ibada? Haya, hadi mwisho. Poleni kwa majina. Mimi ni engineer Raila. Mimi ni engineer George. Hadi tuone ujiji na hapo wewe.